اوكي سمعته الله سبحانه وتعالى سيما ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد هتمكين انه لو اسبقوا يوبو قريب yake mlinzi ambaye analika kila kitu na akasema subhanahu wa ta'ala wa inna alaykum lahafidhina hakika bila shaka wapo walinzi juu yenu kiraman katibina waandishi wenye heshima ya'lamuna ma taf'aluna wanajua yote mnayotenda hawa mnawapuuza katika wakati ulikuwa unaogopa kumsema mfalme katika wafalme wa duniani mbele yao au mbele ya mlinzi wao. Sasa vipi unaweza kumsema muislamu mwenzako au mtu mwenzako au kumsema vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati unajua kwamba kuna malaika ambao wanalika kila kidogo na kila kikubwa kwa Subhanahu wa Ta'ala. Hasa nazungumzia aya hii ambayo itakuwa ni hoja kubwa ndugu zangu waislamu katika siku ya kiyama kwa watu wengi pale aliposema Subhanahu wa Ta'ala wala yaktab ba'dukum ba'dha wala msisengenyane nyenye kwa nyenye usiye mwenye kuvunja hukumu ya hii. Ziba mdomo wako, fumba mdomo wako.